jana tarehe 5 mwezi wa 10 2020 majira ya saa 11 dakika 45 jioni, jeshi la polisi lilipokea taarifa fiche kwamba kwenye ofisi binafsi za mheshimiwa God Bless Lema, ofisi hizi zipo eneo la mtaa wa Eso kwenye jengo maarufu la TFA, kwamba katika ofisi zile kuna watu ambao wamekuwa na kawaida ya kukusanyika pale kuendesha mafunzo yenye kulenga kutenda uhalifu wa kijinai, uhalifu unaohusishwa na kuingilia mifumo ya mawasiliano ya kibenki. Na mara baada ya taarifa hizo kupokelewa, wapelelezi walikwenda eneo hilo kwa lengo la kufanya uchunguzi, lakini kujiridhisha juu ya taarifa ambazo zilipokelewa na jeshi la polisi. Na taratibu zote kwa mujibu wa sheria zilifuatwa. Kumekuwa na taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wasiofahamika wamevamia. Hapana, ni jeshi la polisi na askari wale walikuwepo, askari ambao wamevaa uniform na askari wapelelezi wote walikwenda kwa pamoja kwa nia ya kufanya upekuzi kwenye ofisi zile na kukamata watu wote ambao pengine walikuwa katika ofisi ile na wakihusishwa na tuhuma ambayo nimesema. Na jumla ya watu 5 walikamatwa. Kuna mtu aliyefahamika kwa jina la Viola Lazaro Likindikoki. Huyu ni miaka 46, kabila yake ni Masai, mkazi wa Kijenge na ni katibu wa Chadema wilaya ya Arusha. Lakini alikamatwa mtu mwingine anaitwa Wilbert Arnold Tarimo. Huyu ni mfanyabiashara, mkazi wa Kwangulelo jijini Arusha. Alikamatwa pia Nelson Eribariki Lema, miaka 31, Mchaga. Huyu ni Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Njiro jijini Arusha. Alikamatwa mtu mwingine anaitwa Joshua Simon Lukumai. Huyu ni Masai, mfanyabiashara na mkazi wa Unga Limited. Na wa mwisho alikamatwa mtu anaitwa Mohamed Omari Degera, miaka 45, Msandawe, Muislamu, wakala wa mabasi na mkazi wa Unga Limited. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na taarifa hizi ambazo tumezipokea, na tunakusudia kuchukua hatua nyingine za kisheria kwa kadiri ambavyo ushahidi utakaopatikana utatuelekeza. Asanteni kwa kunisikiliza.